Leo ningetaka tukuje tuongee mambo ya maisha ya saizi ya Kenya. By that I mean saizi life in Kenya ni very expensive. Sasa kitakucheka, lakini mtu wangu, tuongee ukweli, vitu ziko mbaya, ziko mbaya, na vile tumbeje tunaangalia hazikui soon poa. Tutakuwa tuna hizi mashida for some time. Kwa sababu yenye iko ni hivi saizi, si pesa. Kama ni wanabiashara wanajua, wanabiashara tunajua sahii kuna shida, shida kubwa sana eh? Hakuna watu wanakuja kununua eh? Unajua sasa kitu ya wanabiashara, tunakuwa na shida moja sana sana, watu wenye wanauza service eh? Sisi sana sana huwa tunategemea wale watu wako na disposable income. By that I mean ni mtu ana earn pesa yake, alafu ako na pesa ingine ya kando ya kufanya vitu zingine. Lakini saa hizi mtu wangu Kenya iko pabaya, hatueleweki tunaelekea wapi. Hata jana niliona history ya Eric Omondi, ataka huyu jamani comedian, but he has a very big point. Raia inaumia, watu wanaumia. Saa hizi hata ile budget kubwa ya nyumba inaenda kwa chakula. Chakula imekuwa very expensive, na ingine hata ipatikani, na bado tunasikia milas wenye huwa wanasiaga unga wanadai unga inapanda. We sisi tunaelekea wapi? Yaani sasa leo niko nataka tuongee at least ni nini unaweza fanya saa hii at least uweze kusurvive hizi masaibu. Kitu yenye iko ni hivi, mtu wangu, itabaki umekaza mshipi hapa hakuna two way, ni one way. Lazima ukaze mshipi, lazima sasa ujue kama wewe ni uko na familia, ni nini amwezi kaa bila eh? Sasa ujue kila shilingi inamata penye inaenda. Ujue kama wewe ni mwanafamilia, nini familia yako inahitaji sana. Obvious, kitu ya kwanza ni chakula na pale pa kuishi. Nguo kwanza inasimama kidogo, kwa sababu venye kunaenda hatujui shida itasimama itisha siku gani, kwa sababu hata ukiangalia saizi hata after ile maombi na baadaye gavacha kuchukua ufala mazee waze ku act faster ni kubaya hakujanyesha bado, kuna shida. So ni vizuri ujue priority zako ni gani . Make sure pesa yako inaenda penye inastahili kuenda, na kama unaweza forgo, unajua kuna venye unaweza ishi kaa uko na pesa, na kuna vile unaweza ishi kama hiyo pesa imekuwa less, kwa sababu kile mambo ni unaangalia realities venye ziko sahii kwa ground . Ukiangalia venye vitu zinaenda, mtu wangu, of late naona watu wana apply tu mapassport. Watu wameona Kenya imekuwa moto sana, wataka kupotea ni kubaya manzi watu wataka kwenda kutafuta greener pastures kwa sababu haiwezi kuwa hata a country. Imagine kama a doctor, by the way, juzi iliniuma sana, unapata a doctor mtu ni medical doctor, mtu amesoma miaka saba, ameenda internship miaka mbili, na bado anaambiwa aweze ajiriwa. Imagine sasa kama ule mwenye ule doki mwenye alidai by suicide huko saidia huko Kambani, nilifeel sana, nilifeel Spain, kwa sababu mtu wangu yeye najua kitu yeye nauma msee mtu wangu wewe ulipita vizuri exam, ukaenda ukafanya mpaka medicine, alafu kuna wale wase ulishinda, wale wase walilemewa hawakupita poa exam ya KCSE. Sasa after 9 years hawa waliingia kwa biz wakang'ang'ana ng'ang'ana, unapata wako mbele yako na mbali na wameenda . Sasa wewe huku ulidanganywa na masomo, ukaambiwa manzi ndio line . Ndio unajipata manzi. Sasa stress inaanza kukuingia, by the way nazaambia wasi, for now stay out of social media kama una nguvu, kwa sababu vitu kama hizo zinafanyaga mpaka watu waanze kufikiria vitu zingine, kwa sababu ukianza kuangalia maisha yako, alafu unaanza kuangalia maisha watu wengine mlikuwa mnasoma nao venye imeenda,
wengine yao actually hakuna mwenye post kwa social media kaka wana shida. Wengi wao wana post tu zile vitu mzuri mzuri. Social media inakuwa vipindi, usidanganywe na mtu. Very few people huwa wana post kitu yenye ina make sense. Watu wengi hao wengi inakuwa tu inakuwa tu vipindi, ni acting. So usifuate sana kitu unaona hapo. Wewe ishi maisha yako. Na to hope gava itafanya kitu inastahili. Na bedhe tuombe tu Mungu kwa sababu bedhe ya ama believer manzi. Imvo inyeshe. Mwenye tunaelekea saa hii ni kubaya. Na bedhewe gava, ninyi namridesha juzi amtaki subsidy. Sata nimeona juzi mnaanza kuangalia mambo ya subsidy kwa sababu imewahit manze, Wakenya wanaumia. Kwa sababu kitu ya kwanza Mkenya anastahili kuwa nayo, hata chochote, hata msifikirie vitu kubwa. Kwanza wacha Wakenya washibe, simamisheni hizo projects kubwa kubwa kwanza, Wakenya wakule, kwa sababu mtu mwenye analala njaa hata kuja mwambia mambo ya sijui projects gani, awezi sikiza, atashinda unamwambia nini? We kwanza gava, make sure watu at least wanaweza kula and the rest itafollow, kwa sababu hizi taxes manzi zimekuwa nazo mob na hatuoni zinaenda wapi. Naelewa sasa tuko na madeni, lakini ni pia tuelewe manzi, hii life imekuwa ngumu na lazima hapa ufikirie hard. Usifikirie tu hivyo, ufikirie hard sana kwa sababu kila kitu imepanda. Aya, na by the way kitu yetu ina work saizi Kenya ni hizi fintech companies hizi makampuni zenyewe zinakopesha watu do online. Mimi naweza waambia hivi, take advantage hii opportunity. Ingetaka ni kwa Play Store, kama uko na Android ama phone, download hizi apps, chukua hizo do zifanyishe kazi na ulipe. Mtu wangu, sasa si time ya kusema atupendi loans, zichukue, fanyisha kazi hizi pesa and then urudishe. Usiende hata kani hustlers fund chukua, kwa sababu hizo sasa zimekuwa nyingi na zao ndo zinakuwa readily available, kwa sababu environment ya Kenya iko poa sana ya hizo ma apps kuingia, zimekuwa nyingi sana, zimekaa kutengeneza do huku. Sasa hizi naona hapa mpaka ma venture capitalist wameingia Kenya, wameingia Kenya, wana sponsor hizi ma apps kwa sababu wamerealize kuna pesa ya kutengenezwa. Msijijenge, msipuuze hizi vitu, zidownload na muone penye mtaenda, by the way, kwa sababu wenyewe sasa hizi Kenya ni ile shilingi unapata unaivalue sana, una make sure kama una spend kwa kitu ya maana. Kwa sababu saa hizi manzi, before vitu zikuwe poa, tuta have kukaza mshipi. Na by the way, msikose kusubscribe to our YouTube channel na mlike our page. Thank you.